على القرآن محيايا، على القرآن، على القرآن، على القرآن محيايا، على القرآن محيايا، وترتيلي ونجوايا شعاع في حنايا، محيايا لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محيايا. Thank you.
I'm going to go to the next one.
Thank you.
I'm
sana min alaq iqra. Kwa hivyo iqra ziko mbili, na iqra ya kwanza ni tofauti na iqra ya pili. Ingawaje zote tafsiri yake soma, lakini ukizingatia iqra ya kwanza. Ambayo Mwenyezi Mungu amemnyamisha nayo mwanadamu. Kwa hivyo mwanadamu zamani anaposoma chochote asome na huku yuwaikumbuka ile neema ya kuwa yeye ameumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu asema khalaqal insana, amemuumba mwanadamu, min alaq, kutokamana na mapande ya damu. Alaq ni jam'i ya alaqatun. Alaqatun ni pande moja la damu, mengi ni alaq. Wale tunaofasiri amemuumba mwanadamu kutoka na pande la damu, sisi tunafasiri kimufrad, lakini alaq ni mapande mengi ya damu. Pande la damu ni tofauti na ad-damu al-masfuh. Damu ziko mbili, kuna ile damu ambayo huganda, kuna ile damu ambayo hutawanyika. Ile damu inayoganda ndio huitwa alaqatun, ikiwa ni moja. Ikiwa ni nyingi huitwa alaq. Ile damu ambayo imemwagika, kwa mfano kimchinja mbuzi, ile damu inayomwagika, ile inayotawanyika, ile ndio ad-damu al-masfuh, ambayo damu ile ni haramu mtu kuitumia.
I'm
I'm going to